alafu sasa nikikwambia mimi huyo mtu ambaye nilimpenda sawa mpaka siku naenda naye hivi najua kabisa kwamba nenda tu kufanyaje kulala tu leo usiachana make mimi nilikuwa ni ngumu sana kunimiliki hapo mwanzo kipindi cha miaka yangu ile 20 unimiliki ulikuwa mgumu yani lengo ni kwamba ilikuwa ni kwamba hivi wewe unanilii sasa tuseme ni ile ulikuwa bado bikra ni kwamba bado bikra na mtoto hapo huyu huyu eh na mtoto da ilikuwa ni ngumu sana mimi kunimiliki kuna mtu hapa hapa masumbu amewahi kunichukua na kwenda kunipeleka kwake amejenga akafika kaniambia hapa mimi kumilikiwa kabisa Mbona sivu umemilikiwa? Paka nipa naogopa mno kuolewa. Hapo Malingo na nirekodi. No, basi hizo.